Kilimo cha karanga. Karanga ni moja ya jamii ya kunde ambayo hulimwa lengo kubwa likiwa ni uzalishaji wa mafuta, chakula na malisho kwa ajili ya mifugo. Karanga ni zao maarufu sana duniani katika kilimo cha mzunguko. Mmea wa karanga ni moja ya mimea mifupi ambayo huota na kuwa na urefu wa sentimita 15 hadi 60 kwenda juu. Matunda yake huwa na kati ya mbegu moja mpaka tano ambapo viriba vyake huwa chini ya ardhi. Karanga pia zinaweza kuliwa zikiwa mbichi, zikiwa zimechemshwa au kukaangwa. Upanzi wa karanga. Inapendekezwa kupanda kwenye sehemu ambayo udongo una kina na ambao chembe zake ni laini. Kuwa makini na uhakikishe kuwa sehemu ya kitalu haina magugu. Baada ya kulima na kusawazisha vizuri, tengeneza matuta yenye mwinuko wa sentimita 80 na sehemu ya juu iwe bapa ili uweze kupanda mistari miwili ya karanga kwenye kila tuta. Ni lazima kuchagua mbegu za kupanda kwa umakini. Ni lazima ziwe safi, zilizojaa vizuri na bila kuwa na mikwaruzo yoyote. Mbegu zinazokusudiwa kupandwa ni lazima ziachwe kwenye viriba vyake na kumenywa siku chache kabla ya kupanda. Kina cha upandaji wa karanga ni sawa na mahindi ambapo huwa kati ya sentimita 5 hadi 8. Kuna aina mbili za karanga, moja ambayo ni aina ya mafungu na ingine ni aina inayotawanyika. Matunzo. Ili kuwa na mavuno ya hali ya juu, ni lazima magugu yathibitiwe kabisa. Karanga ni dhaifu sana katika kukabiliana na magugu hasa katika kipindi cha mwanzo cha ukuaji. Ni lazima palizi ifanyike mapema wakati huo miche ikiwa inachomoza kwenye udongo. Virutubisho pekee vinavyohitajika kwenye shamba la karanga ni kalishamu. Kalishamu hunyonywa moja kwa moja na viriba vya karanga endapo udongo una unyevunyevu. Kama kutakuwepo upungufu wa kalishamu, viriba vya karanga vitakuwa vitupu bila kuwa na karanga. Mimea inayohitaji nitrojeni inaweza kupatikana kwa kushirikisha mimea mingine kama vile kunde badala ya kuweka mbolea ya nitrojeni kwenye udongo. Mavuno. Karanga zinazokomaa kwa muda mfupi zinaweza kuvunwa kati ya siku 85 hadi 100 tangu kupandwa, na zinazochukua muda mrefu zinaweza kuvunwa katika kipindi cha siku 110 hadi 130 tangu kupandwa. Ng'oa mashina machache kuona kama karanga zimeshakomaa. Karanga zilizokomaa ni lazima ziwe na rangi ya kahawia kwa nje, ngumu na zilizokauka. Kwa kawaida, karanga zilizokomaa ndani ya kiriba huwa na rangi ya kahawia na hutoa sauti inapotikiswa. Magonjwa yanaposhambulia majani ya karanga yanaweza kusababisha karanga kuvunwa kabla hazijakomaa sawa sawa. Anika kwa siku 2 au 3 kisha zikwanyue na uanike tena kwenye jamvi kwa siku 7 hadi 10 ili kuondoa unyevu kufikia 10%. Karanga ambazo zitatumika kwa ajili ya kupanda msimu unaofuata zisibambuliwe kutoka kwenye viriba. Na kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane siku nyingine katika makala ya kilimo.